wa wananchi wa Karanda, jukwaa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee. Nataka kusema hivi. Kama ulipigia William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, tarehe 15 baada ya Chebukati kumtangaza, ukaenda kwa barabara, ukapiga firimbi, ukapiga vuvuzela na ukaimba na ukasema sio chawe ni maombi kula kwa nyumba ya mama yako. Ndio hiyo. Hapana sumbua sisi. Chapa yeye. Hapana sumbua sisi. Robi. Kama unajua kwamba ulichagua naibu rais. Kashagwa. William Ruto na timu yao, my friend. Kuleni kwa nyumba ya mama yenu. Hatuwezi kufanya kitu. Raundi ninakuomba Raila Amolo Odinga baba. Tingo wadaka kinyi. Ndugu ya Uhuru Kenyatta mkubwa. Raundi nakuambia hivi baba. Wacha Raundi mamba azame na serikali ya William Ruto. Tumechoka kubeba serikali na serikali. Raundi wao pia wavuke na wengine. Wacha wazame kwa bahari. Wakati mamba imekufukisha unatuka unatukana mamba kwamba mamba imeparara. Raundi unajua urembo ya mamba ni kuparara. Kama unaamini ya kwamba William Ruto ulimpigia kura na ni mchapa kazi na ni hasla yenye kuna chopa tano na wewe una hata waya baskeli, ndugu yangu asaba pole sana. Pole sana. Kama hasla mwenyewe akona chopa tano na wewe hasla mwenzako una waya ya baskeli shilingi 10, my friend, unajua mbona samaki naishi ndani ya bahari na ni ndogo. Lazima mjue ya kwamba Raila Amolo Odinga si agenda ya William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Raila Amolo Odinga sio manifesto ya Kenya Kwanza. Raila Amolo Odinga sio muradi ya watu ya Mount Kenya. Raila Amolo Odinga sio muradi ya kutembea kila kaunti ya kuuzia wananchi. Hatuwezi kuoka serikali ambayo anatuambia kwamba yeye kama president na deputy wake na serikali yao katika Kenya Kwanza wanatutafutia ajira barani Europa. Wanatutafutia ajira kule Saudi Arabia. Kwani Kenya hakuna makampuni yanaweza jengwa? Kenya kuna mashamba? Kwani sisi tumesoma tupelekwe England? Kama masultani zetu ndio hatuna manasses ya kutosha. Wewe na kile yako na kumbafu yako, wengine mtu pia anasema ati ya minister wa health anachukua manasses anapeleka England. My friend, kama mama Lucy ndio hakuna idadi ya kutosha ya manasses, unapeleka Europe kufanya nini? Kwa sababu gani? Zile pesa ndio mkule. Ya mwisho. Tarajia maisha ngumu weka ni mwana UDA. Kwa sababu gani? Mimi kama mtoto wa Uhuru Kenyatta siwezi fanya maandamano ndio kuwe na maisha bora. Lakini naweza fanya maandamano Raila Amolo Odinga kuwe rais. Lakini ikifika mahali ya kwamba niandamane ili maisha teremuke chini, my friend, sitakuwa kwa maandamano, sitakuepo. Kula kwa mama yako, lia kwa mama yako, ikizidi ya kwamba piga nduru kwa nyanya yako. Uhuru Kenyatta rais wa awamu ya nne wa Jamhuri ya Kenya, wakati alikuwa anatoka kwa mamlaka, sukari kilo moja ilikuwa inauzwa 125. Leo kwa mwaka moja Uhuru Kenyatta kunyumbani, sukari kilo moja inauzwa 260. Nani mjinga ama nani mrefu? Alafu unasema Uhuru Kenyatta ni mlevi. Afadhali mlevi kuliko ndugu ya Yesu Kristo, toka nitoke. Na kama mwananya kwamba ni ngumu, mpigie Mungu simu waambie kuja chukua kijana yako. Tuchague mtu wetu. Sisi mama kama mimi kijana ya Uhuru Kenyatta siwezi penga serikali ya ndugu ya Yesu Kristo. Enda omba jinsi uliomba William Ruto akachaguliwa. Si uliomba? Na ukasema sio chawe. Rudi kwa magoti yako. Kama itatoa William Ruto kwa kiti, kuja nikupe tao moja. Mumetumia Raila Amolo Odinga kama tishu muda mrefu. Raundi, mtakula kwa mama yenu na mtalia kwa mama yenu na mtateseka kwa soso yenu na mtakufa kwa baba yenu. Hatuwezi fanya jinga kama hiyo. Kwa Raila Amolo Odinga ni vitu yenu. My friend, mimi nakuomba William Ruto kama rais wa awamu ya tano wa Jamhuri wa Kenya, nipandishie tena bei ya sukari. Pili, ninakuomba rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto, nipandishie bei ya sitima. Ya tatu, bwana rais, nakuomba nipandishie bei ya fuel. Sina gari, nitatembea. Ya nne, bwana rais, nipandishie kodi ya nyumba. Alafu nione hao wajinga ambao walikuwa wanasema ni Mungu kama wataishi kwa nyumba kama gari ama kama lori. Ya pili, pandisha bei ya karo ya shule vile umepandisha. Si wamesema ni uchawi. Uhuru Kenyatta ni mlevi. Raila ni muganga. Yule mlevi, watoto walikuwa wanaenda shule, kama kuna 9,000 unasomesha mtoto.
Lakini ndugu na Yesu Kristo toka nitoke, kama uko na rufutisha mtoto unakaa naye kwa mlango na kula nayo jeuri yako. So ndugu ya Yesu Kristo Pope Nicholas William Samuel Arap Ruto. Mimi siwezi kukupinga. Mbala ile video nimetaja, naomba unipandishie zaidi. Unipandishie. Alafu ya mwisho vuta, alafu ajiri masiesu wengi wao walie wazinde wa kuteseka na natafuta tena kaunti nyingine mkule tena pesa ya wanafunzi wa kupelekwa nje. Asanteni sana.